siku ya leo, rudisha kuelewana, rudisha. Mtazamaji, idadi ndogo yajitokeza kwenye ukumbi wa Nyayo kwa minajili ya maombi ya kitaifa. Karibu, hiki ni kituo nambari moja cha TLDM, of course kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali mtazamaji, subscribe usipitwe na habari. Mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinaendelea kusagaa zaidi ni taarifa kuhusu idadi ndogo ambayo imejitokeza kwenye ukumbi wa Nyayo kwenye maombi ambayo alikuwa ameandaliwa na Rais William Ruto, ambayo unafahamu kwamba ilikuwa ya kuombea taifa kuweza kuombea njaa pamoja na mvua kunyesha. Sasa kama kawaida, ukumbi huo umekuwa siku za hapo mbeleni ukiwa umejaa, lakini siku ya leo viti ukitazama kwa umbali ziko bure pale. Ukiangalia watu waliojitokeza si wengi, jambo ambalo kidogo limezua gumzo mtandaoni. Lakini kwa sasa hivi maombi yanaendelea pale katika ukumbi huu wa Nyayo, and of course taarifa zaidi nitaendelea kukufahamisha. Hiki ni kituo nambari moja cha TLG, kituo ambacho kinakupa taarifa. Tafadhali subscribe.